Walan wasahala, ni mpenzi mpendo wa msikilizaji, ni matumaini yangu fika kwa ubweri wa afya na Mola ameweza kukulilia. Karibu tena niweze kukupasha na kukutaarifu habari za kina na za utendeti. Naibu Rais William Samoei Ruto basi hiyo jana aliweza kuwashangaza wengi. Hii ni bahara ya kuweza kuzungumzia wakaji wa kaunti ya Machakos kwa lugha ya Kikamba. Aya. Basi watu wa Kalama, hamjambo? Mbaito mwiaseo, mwiaseo inge, mwia ene museo, na mavinda onde, mwia ia taiwe. Bwana Yesu asifiwe. Simu nisalimie hivyo yawane, nione watu wa Kalama. Basi